Huyu chief alikuja kwa shamba langu, akaja kutaka kugawa shamba langu, na nilipomwambia kwamba haiwezekani, akanipeleka kwa police station. Kwa polisi akaita polisi, akanipeleka mpaka kwa station. Sasa nilipofika station, hakuna askari, hakuna kitu, aliniambia chief ana mamlaka ya kwenda shamba la mtu, kwenda kugawa shamba ya mtu. Kwa hivyo kitu ambacho tunaonelea tukiwa watu wa pande huu, tunataka huu chief aende, tutafute mwingine. Yeye anatembeanga na pingu, na hiyo pingu kwa sheria chief haifai kuwa na pingu. Anateza wananchi akibeba, akitembea na pingu. Wakati huu wa mvua tumekuwa na changamoto mingi, watu wanabebwa na maji. So juzi wananchi wakaamua, wakatoa rasmi zao, tukajenga hiyo daraja. Lakini jambo la kustua ni kwamba leo asubuhi tumepata hiyo daraja kama imekatwa chini, na imekatwa chini zile mawaya tulikuwa tumetengeneza. Na mtu ambaye amekata hiyo daraja ni assistant chief, kwa sababu tangu tuanze hiyo mambo ya kuconstruct hiyo daraja, yeye amekuwa akipinga, na ni jambo la kustajabisha, kwa sababu kiongozi anapopinga maendeleo kwa eneo lake ya watu ni kitu ya kustajabisha. Chief angekuja tuketi na sisi raia, tumwambie sisi hii daraja ni mbaya, tujue ni tukaribisha namna gani, tukaribisha namna gani. Sasa saa hii hata MC alikuja jana akasema daraja ni mzuri, nitaleta manjinia kutoka kaunti. Sasa tulikuwa nangojea manjinia akuja asave hiyo daraja yetu, kulingana na ile maneno tuko naye na chief hapa. Hii chief aende nyumbani, hatutaki tena, hatutaki kwa sababu aende ongoza watu wake, hatutaki aende nyumbani. Tunaomba hivyo, na tunaomba kila siku anateza sisi. DCI jana ametazama Sunday, ata DCI anapigia sisi timu, tukifika pale hakuna DCI, tumehangaishwa. Kwani tukitengeneza project ya wananchi tunaitiwa kwa DCI, tumefanya criminal. Akasema hiyo vitu tunafanya hapo ni ya ujinga. So watu hapa wamejitolea, wametoa pesa zao, wamemobilize vijana, zizi vijana tumeenda kutoa miti kukuja kutengeneza daraja. Yeye akasema hiyo kitu ni ubuzi na hakuna mahali mnaenda. Watoto wa Ngito Sound School, day scholars ni karibu 400, wanatoka hiyo bande wa Sirinik wanakuja Ngito Sound School. Hadi wangu wanapita maji asubuhi sana. The situation is worsening. Ni maji, mto ni mbaya. So sisi raia wenyeji wa huko, wenye tunasikia hiyo uchungu, tukajitolea. Sasa shida gani tumejitolea? Hii daraja imejengwa kutumia waya ya stima na kutumia mbao, na katikati ya maji hakuna any support, na hii bridge inaning'inia tu kwa hewani. Na walikuwa natarajia watoto wa shule wa Ngito Secondary, Sydney Primary, Ngito Primary wakuje wafuke kwa hiyo bridge. Mimi nilitembea mpaka huko kulingana na taarifa ya Western, nikaona hii bridge sio nzuri. Mimi nilituma picha kwa watu wa KPLC, nikapatia kwa WhatsApp mtu anaitwa Waswa, nikaeleza ya kwamba kuna ka bridge inatengenezwa area yangu, na mimi naomba nyinyi mhudhurie huko muone kwa nini watu wanatuleta waya stima. Na ni raia, hakuna engineer, hakuna mtu yote mwenye anaonekana ana support hii kitu. Watu wa community walikataa, wasasi wa wanafunzi wote walikataa, mimi nikasimama wima. Na nikakataa kabisa. Na hiyo bridge ikiwa area assistant sitaku pale, hata ingawa kuna mwakili mainside huyu vijana wakuja kwangu wakanipora, wakachukua pikipiki ya serikali, na mimi sitakubali. Mimi niliandika upigo wa polisi
watoto wangu walikimbia kwa nyumbani. Mimi nimesimama na taarifa ya president na sitarudi nyuma. Hiyo bridge lazima tuone hata authorities waangalie, engineer ya serikali akuja angalie na yanguswe chini. Hiyo ni taarifa ya president na mimi naona this one is very dangerous to human beings na sitakubali. Hata watu wakiandamana namna gani, mimi nimesimama kwa laini ya president na kukataa ya kwamba hiyo bridge iondolewe for safety ya wananchi. Na walifu wote wenye watajitokeza kupambana na serikali lazima tuone hawa vizuri.